Wakazi weneo la Muma liloko katika eneo bunge la South Mugirango walijawa na tabasamu baada ya mwakilishi wanawake katika county ya Kisii Dori Saburi. Kulingana na mwakilishi huyo, watu wengi katika kaunti ya Kisii wanataabika kwa sababu ya ukosefu, ndiposa akaanzisha misheni hii ya kuchangisha ili kuwauni walio na ukosefu. Doris aliwapelekea vyakula mbalimbali kama unga, mchele na mafuta kupika na mavazi kwa wakazi hao, na kuwa mwakilishi wa kwanza kuanzisha misheni aina hii. Pia aliomba shikadau kushirikiana kwa vita dhidi ya dawa za kulevya ambazo zimechangia vijana wengi kugeukia wizi na kuhangaisha majirani katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kisii. Baadaye mama Dori Saburi alifika katika eneo la Kiobegi Nyamache, kaunti ya Kisii, ili kufariji familia iliyofikwa na msiba kutokana na kuoa kwa watoto wawili. Ni taarifa iliyozua hisia anuai miongoni mwa watu, na viongozi mbalimbali walifika ili kufariji familia na vile vile kulaani kitendo kilichofanyika. Basi bwana mwe mndapoto maraga bijamana damu tutasogotcha mshimua kwa gorili baga twachiga iga asengencho ya mabramane na wacha kusangane familia ya iga asengencho yo kugogo bwani olive family. Aburi alihimiza serikali kuu kuhakikishia wakazi eneo la Gusi usalama ili kuzuia mauaji ya kiholela na vile vile wizi wa vyakula kutoka shambani. Watu wanasema kule Isiolo, maybe Mandera, kuna shida ya drought. Kisii wametusahau in form of security. Wanaona watoto wetu wanapita mtihani. Tuko na chakula. Government inafikiria Kisii tuko salama. Wakisii tuko salama ama tuko salama? Mwanzo, watu wanasema about food security. Food security itakuwa namna gani Kisii kama uwezi? Wanakuja usiku, wanatoa mahindi kwa shamba. Tutapata chakula ama tutapata? Mifugo inaibwa usiku. Kushinda mama na baba walale, labda hata tupate generation, tupate watoto, mama na baba wakonja wanalinda mifugo. Tunasema serikali hatuna ama tuko nayo? Tungekuwa na serikali, mifugo ingekuwa inaibwa usiku. Vile vile aliletea familia vyakula na kutoa ahadi kuwa atarejea tena kufuatilia jinsi watoto waliosalia baada ya wili kuuawa wanavyoendelea. Namaletera mafuta yechinge ni kato ni ngima ne chumbi no mochere ibukoro tobi abana no birega iga ni chamba wanya kobeka ora ora kate sio morobelione uogo tebia bantonga. Mheshimiwa Mike, next charity mission ya kupena chakula tutakuja hapa. Next timbo ba ngocha toki to isa rasege tie kega iga toinyo litoro lani wasena abana ba bado mbi abagenderele next sweetheart badinya saya Edwin Mokaya, AGR Kisii.